Mimi kwa majina wananiita Ruth Ogalo kutoka Munda. Mimi ni mkulima wa kienyeji. Napanda mahindi na mboga na mogo na ndizi. Alafu mahindi yetu ya kienyeji huwa tunavuna, tukishaangalia mahindi mzuri yenyewe tunachakua tunaweka kando, tukishaweka kando tunakausha vizuri, ikishakauka tunatondoa tunaweka kando, tunaifanyia coating tunaiweka. Wakati wa kupanda huwa tunachukua tu mbegu zetu wenyewe vile tunaifanyia coating tunaenda kupanda. Maharagwe huwa tunapanda maharagwe ni type 3 yenye tuko nayo, tuko na Wairimu, tuko na Jukuyu, tuko na Rusbela. Hizo maharagwe tena wenyewe huwa tunafanyia coating, tukishafanya coating tunaiweka. Tukishaiweka wakati wa kupanda tunatoa tunaianika, kesho yake tunapeleka shambani kupanda. Kwa sababu huwezi weka tu kitu kwa baridi ikae tu na utoe kwa nyumba uende upande. Lazima uweke kwa jua ikaukeko, kesho yake ndio upeleke kwa shamba ndio usimie. Majina naitwa Isaac Okalo, nikiwa mkulima mdogo katika hii kijiji ya Emakunda, Munda sub-location. Kulingana na hali ya mbegu, sana sana tunategemea sana mbegu za kiasili. Kiwa na maana ya kwamba, kitu ya kwanza, tunapotumia mbegu za kiasili, ziko na manufaa yake. One, ziko na afya mwilini. Two, hizi mbegu tunazihifadhi sisi wenyewe. Hatuna wasiwasi wakati tunakuwa na wakati wa kupanda au uende kwa duka ununue ufanye nini utumie pesa. Na kuanga tumehifadhi mbegu zetu tayari na tumezikausha vizuri na tunazitumia kama mbegu za kupanda, na tumeona manufaa yake sana sana kwa sababu zinatufaidi mili na pia kwa jamii. Alafu pia manufaa mengine tunapofanya hivyo inakuwa sasa ni hali ya kufundisha, kwa sababu kama community kidogo community ielewe kuhusu mbegu za zamani na kujua umaana wake. Na tunapofanya hivyo tuna enlighten community members, wanapokuja tunawafundisha kuonyesha na tunawaambia yale mmeona tuende tuwafanyie practice kwa mashamba zao. Na tumeona results kwa sababu tunapotembea katika mashamba za wakulima wale tunafanya nao kama group na wengine kama community, tunaona tofauti vile ilikuwa zamani kabla hatujaanza seriously na vile saa hii tuko. At least kuna percentage kubwa sana ya watu kuelewa kuhifadhi mbegu na kuelewa kutumia mbegu sana sana mbegu za kiasili. Ni kuomba tu serikali tupee ruhusa ikiwezekana siwekwe kwa maduka, alafu ianze kupatia hata sisi wakulima pesa. Juu ile njia sasa tunatumia kwa kuspread ni tunafanya tu exchange na wakulima wenzetu wale wanafanya kilimo endelevu ama ya hii mbegu ya kiasili. Sasa itakuwa vizuri serikali ikiidhinisha iwe inawezekana ipelekwe kwa maduka iwe inauzwa kama hizi mbegu zingine. Na tofauti na hizi mbegu zingine za duka, utapata hiyo mbegu ukishaipanda na uvune hiyo mbegu, sasa ukipanda haitamea, meaning that mpaka ukitaka kupanda hiyo mbegu utumie pesa mingi kwenda kununua kwa duka, jambo ambalo si nzuri junayo uchumi nao ni mbaya. Sasa tunahimiza tu hii yetu ya kiasili serikali iwe na njia mbadala ya kufundisha wakulima. Sasa hizo ni mbegu zenye unavuna alafu unapanda, kisha panda utoe ya kukula na nyingine weke mbegu. Msimu ikifika unafanya nini? Unachukua ile yako umejiwekea, unafanya nini? Unapanda kwa muda unaofuata. Sasa hapo tutakuwa tunaokuza uchumi wa nchi yetu ama wa area yetu, na hatutakuwa tunatumia pesa mingi kwa kununua hizo mbegu na hizo mafertilizer. Haya, na tena wakati tunatumia fertilizer ama hii mbolea ya duka, tunaua uhai wa mchanga. Na mchanga inafaa kuwa na uhai, ndio tukipanda mimea hapo hizo mimea tena zifanye nini? Siwe na afya kwa binadamu na wanyama.